My name is Owit Opap. I am one of the youth who have been trained on peace. Jina langu ni Owit Opap. Mimi ni mmoja wa vijana ambao wamepata mafunzo kuhusu kuishi pamoja kwa amani. Jukumu letu kubwa ni kukuza mtangamano wa kijamii baina ya wakimbizi na wenyeji hapa Dadaab. Hatutaki mizozo baina yao. Sisi tuko hapa, lazima tuingilie kati na kujaribu kuwapatanisha. Kwa mfano, wakati mwingine watu wengi wanasongamana kuteka maji kwenye bomba moja na hii inaweza kusababisha mizozo. Hapo ndipo tunaingia na tunaeleza kwamba wakipanga foleni hata kwa maji kidogo tulionayo yatatutosha sote. The little water we have, it will also accommodate you.